na tumeweka bidii kwa mashule zetu. Nataka shule zetu kiangalia Lurambi karibu yote sasa hivi kuna mradi inaendelea. Kienda hapa sasari korofa iko inatengenezwa. Ukipita hapa wenda hapa cheyewe korofa inafungwa. Muslim secondary korofa inafungwa. Muslim primary korofa inafungwa. Kienda Muyala korofa imewekwa mabati. Kienda Ukambwa anaweka mabati. Yaani sijui na zamemu mpaka wapi. Na kutafanya gabo yenye tumefanya pale nyuma.